tume ya kukabiliana na ufisadi nchini imemwondolea lawama aliyekuwa waziri wa ugatuzi an waiguru kuhusiana na madai ya ufisadi katika shirika la huduma ya vijana kwa taifa tume hiyo imesema haikupata ushahidi wowote wa kuiwezesha kupendekeza waiguru washtakiwe lakini hata ingawa waiguru amepata wa afueni mbunge wa nandi hills alfred keter sasa anasema uamuzi huo ni wa kutiliwa shaka nataka kuhakikishia wakenya hakuna upelelezi ilifanywa hata wengine wetu ambao tulikuwa na mswada bunge kuhusu uh, cs waiguru awakutuuliza maswali kama eacc wangetaka kujua ukweli wangekuja kwetu watuulize nyinyi mlikuwa muli, na mswada bunge mtuonyeshe yale ambayo mnafikiria ilimuuzisha cs waiguru mbunge huyo wa nandi hills ameitaja tume ya eacc kuwa taasisi ililojaa ufisadi huku wakitishia kuwasilisha hoja bungeni kulitaka kuagiza maafisa wa kuwa tume ya acc wachunguzwe wao badala ya kupigana na mambo ya ufisadi wamekuwa watu wa kuhuzishwa na mambo ya kupewa pesa kidogo kidogo ili waseme hatu huyu kuhusika kwa sababu wamechukua pesa zao na sisi hatutakubali kama wabunge mimi nitaleta mswada bunge ili tulazimishe wale wote wale makomishona ambao tuliwapatia kazi mwaka jana wafanye

waziri huyo wa zamani alimtaka ketera aeleze ni kwa nini anaingilia sana masala yanayomhusu kupitia mtandao wa twitter waiguru walisema na nina nukuu alfred ketera anapasa kueleza ni kwa nini anaingilia sana masala yanayonihusu je yuko kwenye orodha ya watu waliolipwa kuvuruga shirika la mwisho wa nukuu tume hiyo imekuwa ikichunguza madai kadhaa dhidi ya shirika la huduma ya vijana kwa taifa na wizara ya ugatuzi tume hiyo sasa imemwandikia barua mkuu wa wafanyikazi wa ikulu joseph kinywa ikimfahamisha kwamba haikupata ushahidi wowote wa, wa kuwezesha kupendekeza waiguru washtakiwe haijabainika iwapo tume hiyo imemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhusiana na tukio hilo jipya kwa sababu ni yeye pekee aliye na uwezo wa kufunga faili ya uchunguzi nikiripotia darubini mimi ni ben chumba